Nimechoka kungojea madaraka. Nipe nguvu sasa. Umerudi tena mzee mwenye tamaa. Umeshindwa kungojea. Debo. Abi mama. Mwanangu. Najamba nataka nikwambie. Lakini roho yangu inasita sana. Nini sasa mama? Niambie mimi kama nakusikiliza. Debora, leo sitoki hapa, kuna wageni watafika. Lolote nitakayokuambia inabidi utii. Lakini baba, wageni gani tena hao? Mbona unaongea kwa sauti ya kutisha? Ni lazima utii. Ukishindwa usiwe na uhakika wa hatima yako hapa. Nimechoka kungojea madaraka. Nipe nguvu sasa. Umerudi tena mzee mwenye tamaa. Umeshindwa kungojea. Nipo tayari kutoa kile unachokihitaji. Haujui gharama za nguvu unazozihitaji. Nahitaji damu ya mtu kutoka kwenye familia yako. Sio mnyama, sio rafiki, lazima hawe wa familia yako. Basi kiwezekana chukua binti yangu Debora.
Mbona kila siku naota damu, miti, sauti na mtu anayeniita kwa jina langu? Mungu wangu, nini hiki? Samani kaka, mimi naitwa James na nimetoka kijiji cha pili hapa. Namtafuta mwanamke wa kweli, mzuri wa ndani na wa nje. Na nimesikia katika kijiji hichi kuna wanawake wa pekee. Kutokana na mwezi sana nyumbani na ameshimisha zezo wafuta maisha hiyo. Labda nimuulize mama yangu. Sababu mama anashinda nyumbani na muda wote na wasichana na wajua. Eti mama? Kweli. Kuna msichana mmoja ambaye anaitwa Debola na mtoto huyu mmoja. Anaishi mtaa huu wa pili. Hata hivyo na bahati Debola mwenyewe yule naye anapita. Baba yangu anaficha siri. Mama yangu ana amani. Ndoto zangu ni za ajabu. Na sasa kuna mgeni anayenitafuta. Lakini sijui hatima ya maisha yangu. Hofu yangu ni kwa mwanangu. Wakuto kutambua maisha atakayopitia pindi hofu itakaponitanda zaidi. Mungu, naomba uniondolee hofu iliyopo moyoni mwangu. Na naomba unionyeshe njia sahihi ya kupita. Nazana eloko akuyebisa yo. Umoni eloko oyo? Namoni. Koko nayo kenda kukundango na simetiere ya mwasi oyo azangisaka mibali pongi. Roho ya Debola ilikuchagua wewe tangu zamani. Lakini usaliti utavunja kila kiapo cha damu.